Gine, turashyekindi gice cyo kwiyereza umwaka na manazili ambamo tunaitaka imihigo imihigo wala nazili kisha tutapata kurudi ndio turabona uko kinyi hatuwezi kujya tena bila kwanza kumuchezea ariko nago twata si lazima basi sikigombwa si mnezi kwa nimewapamukia hago na babahe mukiyuko mkenda amucheze mugiye mutabyinda imana Inezi kwa ni mbali. Oya pia mbali mbicha. Lakini kwanza mumenitikia kama huko na fireworks. Atinga nyemereko mufite fireworks. Natanza zisoma mwini mbili. Ye kuzisoma hano mbia andi tukwe bia mbili hiya. Kisha dakika ziene na tumesha unani. Kujiyo kwa kugwanda kujina mboturele kwa iminotea kuzura. Tuko nazo tayari. Tumaze kujuzu za hafi. Ni kitabu cha Yosua. Nijitawo cha Yosua. Hata tuliita fireworks lakini ni vyombo vya Mungu ambavyo tuko navyo. Ngomba kweli alivyo tubado fite. Ni sura 6 ya Yosua. Chana tanda tu cha Yosua. Verse 20. Murongo wa 20. Peke yake. Oh nyine. Amen. Macho wa mbio musomye mwihuta na dusomere. 6:20. Abantu baherako barangurura amajwi abatambyi bakivuza amahembe muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe barangurura amajwi inkike z'amabuye ziraridoka abantu barazamuka batera ku mudugudu umuntu wese imbere ye barawutsinda barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu yose abagabo bishamariza tumele verse moja tu uwo murongo umwe wonyine amina amina nami nitasoma na basi watu wakapiga kelele amujue kelele saku ibyo amina amina wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta Manda. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta abanaumishe imanda hao watu wakapiga kelele kwa sauti sana na ule ukuta wa mushi ukaanguka nchi kabisa hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji kila mtu akaendelea kukabili mbele wakautoa huo mji amene. Mwaka tunaimaliza. Mwaka turaurangije. Mwaka tunaimaliza. Mwaka turaurangije. Tutarisha kuyambia sembe hopo hopo hopo. Wende wende. Bai mwaka bai mwaka. Mwaka uraleo. Bai mwaka ya mbaya. Uraleo mwaka mubi. Bai mwaka mubaya. Wenye fundi mitambo wakwe na punguza isikwe mirefu sana. Ugawanya kujira ngombe yegusakuza. Mwaka tunaiaga. Mwaka turawuseze. Tumebakia dakika kidogo. Asigaye iminota mike cyane. Mwaka hii ilikupatia nini ilikuachia nini? Uyu mwaka wabuha iki ugusinyiki. Sasa hivi. Tunashanda kuiaga. Tulite kuye kuusezeraho. Tutaiaga na muna gani. Turawusezeraho dute. Unashanda kuiaga. Ulite kuye kuusezeraho. Unashanda kuiaga. Ulite kuye kuusezeraho. Dakika mbili tu. Iminota ilisigaye. Dakika mbili tu nabakia dakika moja asigae tutakuwa tukisimama tutakuwa tukisimama sote tushandae Mungu ni wapi sana Mungu ni mwema fadhili zake zinakaa milele Mungu ni mwema fadhili zake zinakaa milele ametenda maajabu ametenda maajabu amekutendea maajabu joy inaenda huyu uraji joy inaenda huyu uraji demi vende 2022 2022 inaenda lakini simuirage sema bai mwaka tunabakia kidogo bado mafaya wa kusimbizi tarishi ok, bye
peke. Wende we peke. Watoto wa Mungu wabaki. Amina. Mungu wetu ni wapie sana. Amina. Tunasema kusudi tushitakasie mwaka huu. Lakini kwanza ndani ya kanyimbo kamoja kamoto moto na wametea kwanza ile ngoma kwanza ipige ya haraka. Tia ngoma kwanza. Tia ngoma kwanza kisha tushitakasie. Mama.
tutakuwa tungali nasimama. Tutakuwa tungali nasimama. Tunataka takasia mwaka. Lakini kwa ajili ya mwaka huu ambao umepita, kabla tujitakasie Mungu, ninakusihi usalimiane na ambaye mnakaribiana. Mwitajiane mwaka mpya. Amen, amen. Mwitajiane mwaka mpya. Wamugisha na mahoro. Mungu ni wapie sana. Ananitiza cha. Ambaye mnakaribiana tu. Vinatosha ambaye unakaribiana naye. Ambaye mnakaribiana, msitangatange kule. Usiende mbali. Usiende mbali. Ukienda mbali mtawa utaratibu. Mtawa utaratibu. Ni ambaye mnashongeana. Oh, niliambia sana. Vizuri lakini msio utaratibu. Franza nisema eti kase trose mofe. Asante, Mungu abariki sana. Ndani ya kanyimbo katulivu. Mukaimbo katulivu. Tuweze kujitakasia huu mwaka. Mama, you're my kind of one.
tutakasiye mwaka huu twagukijwe no kugira ngo twereze muri uyu mwaka mushya kusudi ginsi mwaka mpya ambayo imeanza ugu mwaka mushya utangiye ikuwe ni mwaka ya kutembea.